bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta, macha mtukufu governor wa Kisii mheshimiwa Simbarati. Langu mimi sitaongea kwa hizo mada kwa sababu ni mada ambayo ni ya fedhea. Kwa sababu tumepewa haki na jukumu ya kufanya maandamano kwa sababu katiba ndiye imeturuhusu kufanya maandamano, hiyo ya kwanza. Pili, madaktari wanafaa kulipwa kwa sababu hiyo ni jukumu lao ambao walisomea, inafaa kulipwa. Ni aibu ya kwamba umesomesha mwanao kwa mwaka saba. Baada ya mwaka saba, mtu ambaye ni mkora alinunua certificate ya professor anamwambia mtu ambaye amesomea kwamba ati hafai kuandamana. Ndugu yangu, kama Rais William Ruto anafunga saa ya milioni 10 kwa mkono yake. Niliwaambia jana viatu ya William Ruto pea moja ni 1700, hiyo ni kiatu moja. Mshipi ambaye anafunga kwa kiuno yake ni 400,000. Alafu hatujaingia kwa suti. Hatujui ni pesa ngapi. Gari ni ya thamani ya 16 milioni, hiyo gari moja. Gari nyingine ni thamani ya 36 milioni. Wacha ndege, hako na chopa tano ambacho pamoja ni bilioni 3. Alafu anakuambia oh, hatutalipa madaktari. So ni fedhea. Mimi naomba madaktari mgome, na niliambia mtakufa. Mpende msipende, si mlichagua ndugu Yesu Kristo mtakatifu. Mtakufa ni huruma. So wenye walipigia Ruto kura, tafadhali pambaneni na yenu. Mimi mambo ya daktari, mimi nashukuru Mungu. Wacha Mungu anilinde. So nataka kuomba hivi. Kenya yetu kuna Illuminati. Hai tunataka kusema ya kwamba wenye wako na Illuminati wanileta. Mtu alileta Benin ni Illuminati mkubwa ulimwengu. Walioleta Benin, wewe jiuliza, umesaliwa, najua wengi wetu tuliona Kibaki. Akikuja 202 hapa kama rais, 207. Akatoka madaraka 2013. Uhuru amekuja 2013, 2022. Ni siku gani Kibaki alileta mzungu hapa afanye crusade kama rais? Ni siku gani mheshimiwa Uhuru Kenyatta alileta mzungu afanye crusade hapa Kenya? Siku gani? My friend, hizi kifo ambao unaona kila kuchao usiku na mchana, tunapoteza watu 24, watu 30 kwa siku moja. Kwa sababu gani? Wao Illuminati wanataka damu yao. Mtu ametolewa from nowhere akakuja hapa. Na hii hata EZEKIEL iko ndani. Oh, si alilipa huyo Benin 14 million. Kwani si alilipa? Alilipa. Alitoa 14 million, alilipa huyo Illuminati kwa sababu gani? My friend, EZEKIEL, kama kuna pastor ambaye sahi ambaye si Illuminati ni maina nganga. Hakuna. Hiyo ndio mtu. So hiyo yako hiyo peleka huko mbali bwana. Wewe bwana. Acha bwana. Maina nganga hako. Kwa sababu maina hako toa pesa yake. Yes. So the reality enye iko mandugu zangu. Hii mambo ya Sakaola na mambo ya nini? Mandugu zangu. Kama mtu anatoa 14 million, anapea mzungu kwa jia gani? Na huu mzungu ndugu yangu mmoja wana wa Abdul. Abdul nataka hivi, kama ndio hizo wale Abdul. Nataka hivi. Ingia kwa hiyo simu yako. Tafuta Benin. Anakiria kwamba anaombanga katika kaburi ya maafu. Mimi sio. Na rafiki yake, si rafiki yake EZEKIEL. Mimi sio. Rafiki yake. Bwana EZEKIEL. EZEKIEL ni pastor. Ni pastor. Ni pastor. Benin ni nini? Na EZEKIEL. Benin ni nini? EZEKIEL, waje nataka nikwambie tu kitu EZEKIEL. EZEKIEL. Bwana juu EZEKIEL. EZEKIEL. Waje ama EZEKIEL mgani wao unaona? Tuache EZEKIEL hadi iko kwa Biblia. Sasa sijui EZEKIEL gani unaongelea. So tuache hiyo topic. Acha huko Illuminati. Waacha bwana. Acha. EZEKIEL Illuminati. Bwana Abdul bwana aliaje? Basi wewe ni mtu wa Islam? Ah, tuongea. Ongea kwa mtu EZEKIEL. Si wewe ni mtu wa Islam? Si wewe ni mtu wa Islam? So nataka kusema hivi. Aya. Ukweli lioko. EZEKIEL. Mandugu zangu, waacha bwana. Acha bwana, hiyo shindwa utapika shindwa hapa na uko kwa Illuminati wewe pia. Ukweli lioko ni hivi. Ya kwamba lazima ujue ya kwa wewe bwana, hiyo maybe wewe pia uko kwa Illuminati, waje kunisumbua. Kenya iko nataka kusema hivi. The reality kama hapa Kenya yetu, my friend, ani wewe utoe milioni yako 14 upee mzungu. Kwani hapa Kenya kwa hakuna watu ambao wanataka kusaidiwa? Mandugu zangu, Bwana EZEKIEL amesema. Sijasema hiyo EZEKIEL yako bwana. Wewe endelea na shughuli yako Abdulai. Wewe ni mtu wa Muislamu, wewe sio Mkristo. So nataka kusema hivi. Ya kwamba hizi vitu lazima ujue kiini ya mambo ya ajali ya Kenya. Ni kulani sana. Ajali ya Kenya, kuna kitu ambayo mtu ananyonya damu ya Wakenya. Ya kwamba hizi si ajali bure. Kwa siku moja tunapoteza watu 30, watu 50. Ajali mbaya ina ajali gani ambayo inafanyika? Wao ndio walizunguka dunia nzima. Wakisema wao ni watakatifu. Utakatifu wao siwaita tena pia maombi kwa barabara ndio watu wasikufe. Hizi ni vifo gani ambao tunaona hapa Kenya? Lazima ujue ya kwamba
Hapa Kenya kuna wale wanajifanya ni pastors, lakini wote ni fisi. Unaona kwamba mtu anajifanya yeye ni mtakatifu, lakini huyu ndio jambazi kubwa. My friend, ukweli iliyoko, itakuwaje Benin baada Benin kutoka hapa Kenya karibu almost 1 month, tumepoteza more than watu 80 wakikufa kwa barabara vivyo jingo jinga tu. Video jingo jinga tu iki watu wakienda hivi. Bara kuna kiini ya hizi vipo. Hivi kipo ambayo inafanyika hapa Kenya ambayo inajulikana, wenye walileta wanajulikana. Watu wanasema wale watakatifu. Lazima tujue nani hiyo akina nani waleta Benin hapa Kenya. Hizi kifo ambayo inafanyika ni vivyo ya kina Benin. Wao wanadai zile damu wanataka. Ya mwisho nikitoka, lazima kama vijana tuheshimu mheshimiwa Uhuru Kenyatta Migai. Ya kwamba wakati Uhuru Kenyatta vijana walikuwa kwa kazi. Wakati wa corona COVID-19 tulikuwa kwa kazi mtaani. Watu walikuwa wanalipwa. Uhuru Kenyatta alikuwa amesimama na vijana. Mtu ambaye amekuja kukua mkora hapa Kenya na majulikana, akatuambia kwamba hamtarusha mawe. Nimetenga 500 billion. Iko wapi? Sasa tunakufa. So nataka kuapil kwa Mr. William Ruto. Kama utaki kulipa vijana, mimi uko na deni yako milioni moja, unitumie kwa simu yangu tuachane na wewe. Kama utaki kulipa vijana, wewe uko na deni yangu milioni moja, nitumie deni yangu tuachane na wewe. Hautanisikia tena nikutaja jina yako. La kwamba tuna kazi. Kazi ambayo Uhuru Kenyatta alikuwa ametengeneza na wote umeondoa. Tunajiuliza 10 billion ya serikali ya Uhuru Kenyatta ya kazi mtaani mulipeleka wapi mheshimiwa Uhuru, mheshimiwa William Ruto? So nina rai vijana, tusimame nyuma ya mheshimiwa Uhuru Kenyatta Migai babangu, ya kwamba huyo ndio ndume, na kama kuna mtu atasababisha William Ruto aende nyumbani ni mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Ya kwamba lazima tujipange kama vijana, tusimame nyuma ya mheshimiwa Uhuru Kenyatta, tujue ya kwamba nini tutafuta. My friend, alikuwa rais 2017, amechaguliwa miula miwili. So nataka kusema hivi ya kwamba siasa ya TikTok imefika wakati wa siasa ya TikTok. Nataka kukanya Maina Njenga. Maina Njenga, wewe sio mtu akufanya siasa TikTok. Toka TikTok Maina Njenga. Ati sasa Maina Njenga amefanya siasa kwa TikTok. Wewe Maina, whole pastor, whole bishop, chairman mzima, ati ukiingia TikTok Maina Njenga, ati hapa ni wapi? Kwani Maina Njenga hujui mali huko? Hujui mali huko bwana chairman? Ati hapa ni wapi? Ati hapa ni wapi mwalimu ya mat? Ulisema sitafika hapa ni wapi? Ati Maina Njenga, all Maina Njenga. Mheshimiwa chairman, toka kwa siasa ya ulugani sumu, kiasa siasa ya kumbafu ya TikTok. Kuja kwa wananchi kama sisi. Wewe ni brand, tumekubrand. Sasa umeingia tena mitini. Sasa unafanya siasa ndani ya nyumba ya TikTok. Toka kwa TikTok mheshimiwa chairman. Na ya mwisho, mambo mengine ambayo bila kukalikuwa nataka kukua sijui senator wa Kisumu. Anaitwa Sami Ziruziwana. Pia ameingia siasa ya TikTok. Ati wanalinganisha mimi na Nyikali. Siasa ya opinion poll, utakula pesa yako milioni 40 kwa ODM na utawaiona tiketi ya ODM. Wewe ujui mambo ya ODM. Wewe. Lazima ujui.